kufanya hiki, naenda kupata zawadi. Nikakuta hivyo hapo naandika. Lakini malengo yako kujiendeleza pengine yako vipi, kwa sababu umesema kwa sasa hali ambayo uko nayo, kwanza kitabu chenyewe hujakikamilisha kwenye ile michakato ya kuhakikisha malengo yako yanafikia. Malengo ama nia ya kujiendeleza wewe binafsi, ili sasa kazi yako hiyo ifanye kikamilifu ama kwa weledi ambao unatakikana, malengo ni yapi? Malengo yangu ni kwamba kitabu kitakapokamilika, kwa kuwa mimi napenda sana kuwa mwandishi, hata kama kiniamsha usiku, lakini mwazo wangu ni lile lile. Naweza nikafanya kazi nyingine, lakini najikuta niko pale pale, kwamba kitabu nikisha kamilika, wadau wakanisaidia niende nikasome, nikaongezea elimu fulani, kwa sababu bado niko chini sana. Nikishaongeza elimu, na imani kutokana na msaada ambao nimeweza kupata, either udhoefu ambao nimeweza kupata kutoka kwa wataalamu kipo Richard Mtambi, Focus, wale wataalamu wale wameweza kunibashibashi kidogo, naona niko vizuri. Baada ya siku naweza nikaja nikatoa kitu kizuri zaidi ambayo kitakuwa ni msaada kwa vijana, hata kwa taifa kwa ujumla. Nina imani na ile kitabu kikamilike, lengo lako kubwa kwa wadau wakusaidie nini hasa? Wadau wangu naomba wanisaidie kitabu kuweza kuingia kwenye elimu. Kishaingia kwenye elimu, na imani pale nitaweza kufikisha ujumbe kwa vijana wenzangu waliopo shuleni, waliopo mtaani, na kubadilisha yule mawazo finyu, kwamba kwa sababu wanasema chuoni ni duni, yani ni nchi ya kwenda kula starehe, wakati chuoni sio nchi ya kwenda kula starehe. Unaweza kaenda chuoni kule kutokana na jinsi nilivyoona, unaweza kaenda chuoni ukasema unaenda